waandhirhum waonye wao يوم الحسرة إذ قضي الأمر وهم في غفلة وهم لا يؤمنون إنا نحن نرث الأرض ومن عليها وإلينا يرجعون. waonye Muhammad watu wako, waonye kuhusiana na ile siku ambayo itakuwa ni siku ya majuto, watu watauma vidole vyao. idh qudhiya al-amr, pale ambapo jambo litakuwa limeshamalizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. waonye, wafikishie ya Muhammad, wabainishie Muhammad, waambie ya khairi, watahadharisha ya shari. andhirhum yawm al-hasra idh qudhiya al-amr وهم في غفلة, ilhali wao wameghafilika, ilhali wao hawaamini. waelewe ya kwamba sisi ndio ambao tutairithi ardhi hii. inna nahnu narithu al-ardh wa man 'alayha, tutawarithi wote waliomo juu ya ardhi hii. wa ilaina yurja'un, na kwetu sisi watarejea. wafikishie haya. bila ilmu utapata wapi haya? bila ilmu utaelewa wapi haya? idh qudhiya al-amr, utaletwa maut siku ya kiyama kahayati kabshin amlah, hadithi Abu Sa'id al-Khudri aliyotaja al-Imam al-Bukhari. utaletwa maut ukiwa unafanana na kondoo wa kijivu. fayunadi munadi, atalingana mwenye kulingana, ya ahlal janna fayashra'ibun wa yanzurun fayaqul ta'rifuna hadha, qalu na'am hadha al-maut. atalingana mwenye kulingana, enyi watu wa peponi, fayashra'ibuna wa yanzurun, watatazama wakiwa wanachuchumia. wataulizwa mnalijua hili? watasema naam hadha almaut, haya ni maut. katika sura ya kondoo amlah, atawaita watu wa motoni ya ahlan nar, watatazama huku wakiwa wanachuchumia kwa miguu yao. wataulizwa mnamjua huyu kondoo? watasema naam. nani huyu? wasema huyu ni maut. kisha atachinjwa baina aljannati wan nar. kisha itasemwa ya ahla aljanna khuludun fala maut wa ya ahla an-nar khuludun fala maut. enyi watu wa peponi, huko ni milele, huko hakuna kufa, kifo kimeuawa. na enyi watu wa motoni, ni umilele, huko hakuna kifo, kifo kimeuawa. andhirhum yawm al-hasra, kwa miongoni mwa hali ya kuwaonya watu na siku hii, kuwafunza wao dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. walhamdulillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. la hayata lil umma illa bi basharatin wa nadhara, illa bi ta'limi dinillah wa kitabillah wa sunnati rasulillah sallallahu alayhi wa sallama. hakuna uhai kwa umma, hata kama unajiona kwamba uko hai, unatembea, unakwenda, unapumua, lakini kama hujatenga muda wako, hujatenga wasaa wako, hujachukua baadhi ya siku zako za juma katika kujifunza dini ya Allah, huna uhai. wewe ni mayit. ومن كان ميتا فأحييناه وجعلنا له نورا يمشي به في الناس كمن مثله في الظلمات ليس بخارج منها. وهو kwenye ظلمات بعضها فوق بعض إذا أخرج يده لم يكد يراها. lazima tusome dini ya Allah,
tukisome kitabu cha Allah, tuzisome sunna za mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wakadhalika auhaina ilayka ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitab wala al-iman walakin ja'alnahu nura nahdi bihi man nasha'u min ibadina wa innaka latahdi ila siratin mustaqim siratil lahi alladhi lahu ma fi as-samawati wa ma fi al-ard ala ila Allahi tasiru al-umur. Kadhalika auhaina ilayka ruhan min amrina, kama ambavyo tuliwafunulia ndugu zako katika mitume na manabii, tumekufunulia wewe Muhammad. Auhaina ilaika ruhan min amrina, tumekufunulia ruhan wahyan, kama qala as-Suddi rahimahullah, min amrina ma kunta tadri mal kitab. Kabla ya ujio wa hii Qur'an hukuwa ukifahamu Muhammadi ni nini kitab, ni nini vitab, wala al-iman, wala hukuwa ukifahamu iman, hukuwa ukijua Muhammad. Walakin ja'alnahu nura, lakini tukaijalia hii Qur'an kwamba ni nura, nahdi bihi man nasha'u min ibadina, tunamuongoza tumtakaye kupitia hii Qur'an katika waja wetu. Wataka hidayah ya Allah, lazimiana na hiki kitab. Wataka hidayah ya Allah, lazimiana na kitab, ilman wa ta'alluma, kwa kukisoma kujifunza, kadhalika wa ta'lima, na kuwafunza wenzako. Lazima tujue kusoma kitab. Ndio maana katika barnamij ya uwepo wetu katika masiku machache maeneo haya kimepewa kitabu kipaumbele kikubwa. Sabila ya kitab wewe ni a'ma, a'ma huwa a'ma alqalb al'a'ma albasira, a'ma albasar. Bila ya kitab wewe ni a'ma alqalb, a'ma albasira, a'ma albasar. Unaondoka upofu kwa kitab, kwa kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, wa sunna za mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, na wewe Muhammad unaongoza. Sunna zako zinatija kwa wafuasi wako, ni sababu ya kuongoka wao njia. Na mtasoma adhkari, adhkari zimetokamana na sunna za mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Na hii ndio masdar ya hidayah. Masdar ya hidayah ni kulazimiana na kitabu cha Allah na sunna za mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndiyo isma. Kaifa takfurun wa antum tutla alaykum ayatullah wa fikum rasuluhu wa man ya'tasim billah faqad hudiya ila siratin mustaqim. Vipi mtakufuru? Allah anauliza, vipi mtakufuru? Mtakufuruje nyinyi wa antum tutla alaykum ayatullah, ilhali mnasomewa aya za Allah, mnacho kitabu. Wa fikum rasul, mko naye mtume wake Muhammad alayhi salatu wassalam. Alipokuwa hai waliishi naye masahaba, sisi tunaishi naye kwa mujibu wa mafunzo aliyotuachia, hadith za rasul alayhi salatu wassalam. Vipi tutakufuru ilhali tuna wahyain, wahyi wa kitab, wahyi wa sunna. Sunna ni wahyi kama ilivyo Qur'ani ni wahyi, kadhalika sunna ni wahyi min Allah. Wa anzalna ilayka adh-dhikr litubayyana lin-nas ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyun yuha 'allamahu shadidul quwa ala inni utitu al-Qur'an wa mithluhu ma'ahu. Sunna za rasul alayhi salatu wasalam. Lazima muislamu utenge muda wako, uwe hapa, uwe kwenye mahangaiko yako na maeneo yako na shughuli zako. Una muda wewe wa kusoma dini. Kusoma dini ni wajib. Talabul ilmi faridha ala kulli muslim. Kutafuta ilmu ni faradhi lazima kwa kila muislamu. Taallam, falaysa almar'u yuladu alima وليس أخو علم كمن هو جاهل وإن كبير القوم لا علم عنده صغير إذا التفت عليه الجحافل وإن صغير القوم إن كان عالما كبير إذا ردت إليه المحافل. أما سمع الإمام الشافعي رحمه الله
jifunze. Hakuna anayezaliwa anajua. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a. Allah amekutoweni kutoka katika matumbo ya mama zenu hamfahamu chochote, alafu akakupeni ala ya ilmu. Waja'ala lakumus sam'a wal absara wal af'ida. Hivi ni vihifadhi vya kuhifadhia ilmu, kuona, kusikia na moyo wa kuhifadhi. Maana yake someni, watu wasome dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, watu walazimiane na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna ujira mkubwa. Wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun fattabi'uhu wattaqu la'allakum turhamun. Wataka rahma za Allah, rahma za Allah zipo kwenye kukisoma kitabu. Wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun fattabi'uhu wattaqu la'allakum turhamun. Na hii Qur'ani ni kitabu tumekishusha, kimejaa baraka, basi kifuateni na mcheni Allah ili mpate kurehemewa. Mola wenu awaambie nini ayuhan nas? Awaambieje Allah subhanahu wa ta'ala? Alif lam ra, kitabun uhkimat ayatuhu thumma fussilat min ladun hakimin khabir alla ta'budu illa Allah innani lakum minhu nadhirun wa bashir. Alif lam ra, kitabun, hiki ni kitabu uhkimat ayatuhu, ambacho uhkimat ayatuhu ay utqinat wa uhsinat, zimewekwa kwa uzuri aya zake, ziko wazi aya zake, zimejaa maana aya zake. Thumma fussilat ay muyizat wa buyinat bayanan fi a'la anwa'i al-bayan min ladun hakimin khabir. Hii Qur'ani yatoka kwa hakim anayeweka mambo mahala pake, subhana, hakim, khabir, mwingi wa habari. Haimpiti yoyote katika habari, si ardhini wala si mbinguni, subhanahu wa ta'ala. Ja'atkum maw'idhatun min rabbikum, Qur'ani ni maw'idha, yamekujieni maw'idha kutoka kwa Mola wenu, wa shifaa'un lima fi sudur wa huda wa rahmatun lilmu'minin. Qul bi fadlillah wa bi rahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Uqba ibn Amir ametaja hadithi al-Imam Muslim rahimahullah, anasema kharaja Rasulullah sallallahu alayhi wasallama wa nahnu fi as-suffa, alitoka mtume alayhi salatu wassalam, ilhali sisi tupo katika as-suffa, mahala ambapo wanakaa al-muhajirun, mahala ambapo wamekaa alladhina taraku diyarahum wa amwalahum yaquluna rabbuna Allah. Kina Abu Huraira, kina Wa'il ibn Hujr, kina Miqdad ibn al-Aswad al-Hadrami, kina Abu Dharr na wengineo rahmatullahi alayhim wa radiyallahu anhum. Akatuambia Rasul alayhi salatu wassalam, ayyukum yuhibbu an yaghduwa kulla yawmin ila buthana aw ila al-aqiq fayati minhu binaqatayn kawmawayn fi ghayri ithmin wala qat'i rahimin. فقلنا يا رسول الله نحب ذلك. قال فلا يغدو أحدكم إلى المسجد لأنه مكان السكينة، مكان الطمأنينة، مكان الوقار. Kwa nini asirauke mmoja wenu asubuhi na mapema kuelekea msikitini, fayalamu au yaqra'u ayatayn min kitabillah azza wa jalla khairun lahu min naqatayn wa thalathun khairun lahu min thalath wa arba'un khairun lahu min arba'in wa min a'dadihinna min al-ibil. Nani katika nyinyi anapenda kwamba atoke asubuhi kuelekea Buthan, sehemu karibu na Madina, au aelekea kwenye bonde la Al-Aqiq, arudi na ngamia wawili walionona pasina kufanya jambo la madhambi, kuiba mathalan, au kufanya jambo la kukata udugu, akarudi na ngamia wake wawili kwa njia ya halali? Wakasema sote tupenda hilo ya Rasulullah. Akamwambia kwa nini asirauke mmoja wenu asubuhi na mapema akaelekea msikitini akajifunza
au akasoma aya 2 tu katika kitabu cha Allah, aya 2 katika kitabu cha Allah, balagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma, amenasiha umma Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Aya 2 akasoma aya 2 katika kitabu cha Allah, bora aya 2 kuliko ngamia wawili. Akisoma aya 3 katika kitabu cha Allah ni bora kuliko ngamia watatu. Aya 4 ni bora kuliko ngamia wanne. Aya ngamia, aya ngamia hapungui milioni 4 ngamia, aya na milioni 4, aya milioni 5, aya na milioni 6, aya bora kuliko milioni 6, aya bora kuliko milioni 4, aya 2, aya 3, aya 4. Na kwa idadi ya ngamia utakaowataka, kwa idadi ya aya utakazoraghibishwa kuzisoma. Hii ni fadhila ya kusoma ilmu, bali ni fadhila ya kuisoma Qur'ani. Amepokea Imam Ibn Hibban biisnad hasan hadithi Abu Shuraih al-Adawi ambaye ni Khuwailid ibn Amr radiyallahu anhu, anasema kharaja alaina Rasulullah sallallahu alayhi wasallam faqala abshiru wa abshiru alaysa tashhaduna an la ilaha illa Allah wa anni rasulullah qalu na'am قال فإن هذا القرآن سبب طرفه بيد الله وطرفه بأيديكم فتمسكوا به فإنكم لن تضلوا ولن تهلكوا بعده أبدا. اليوم يا رسول عليه الصلاة والسلام على شجيشه قرآن anawauliza masahaba baada ya kuwatokea, si ni kweli kwamba nyinyi mnashahadia ya kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, na kwamba mimi ni mtume wa Allah, si mnashahadia hilo? Wakasema ndio. Mtume akawaambia alayhi salatu wassalam, baada ya kuwatangazia bishara, abshiru wa abshiru, pateni bishara njema, pateni bishara njema. Hii Qur'ani sababun, ni mithili ya kamba, ncha moja iko kwa Allah, ncha moja iko kwenu. Anayetaka kwenda kwa Allah salama salmin aishikilie ncha hii, atavushwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hii Qur'ani ni kamba, ncha yake iko mikononi mwa Allah na ncha yake nyingine iko kwenu. Shikamaneni nayo hii Qur'ani, tamassaku bih, hamtopotea wala hamtoangamia baada ya hii Qur'ani abadan. Haya amesema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa Allah ibadallah, Allah ndugu zetu waajiriwa, ndugu zetu wafanya kazi na waliojiajiri wenyewe, Allah juu ya kusoma ilmu ya dini, Allah juu ya kutafuta ilmu, kumtafuta alim sunni ambaye ameshikamana na kitabu na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Soma kutoka kwake, si kila mtu huchukuliwa ilmu kutoka kwake. La, kuna miko ya watu ambao yafaa na miko ya watu ambao haifai kuchukua kutoka kwao ilmu. Inna hadha al-ilma din fandhuru amman ta'khudhuna dinakum. Lakini wa kwanza kutahadharisha juu ya hili ni Rasul alayhi salatu wassalam, aliposema inna Allah la yaqbidhu al-ilma intiza'an yantazi'uhu min suduri ar-rijal ولكن يقبض العلم بقبض العلماء حتى إذا لم يبق عالما اتخذ الناس رؤوسا جهالا فسئلوا فأفتوا بغير علم فضلوا وأضلوا. خرجه البخاري من حديث عبد الله بن عمرو. Hapa wanasema ahlul ilm, ndipo mwanzo Mtume anatahadharisha kwamba watu wasichukue ilmu kwa watu wasioeleweka manahiji zao na mifumo yao, bali watu wachukue ilmu kwa watu wa sawa sawa wanaoshikamana na kitabu na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam wa ala manhaji salafil umma. Ilmu ya dini wameraghibisha ahlul ilm. Mambo ni mengi kwenye ilmu ya dini ayuhan nas, mambo ni mengi, aya ni nyingi, hadithi ni nyingi, na aqwali za ahlul ilm ni nyingi juu ya msukumo wa watu kusoma dini. Huwezi kujua kumwabudu Allah, huwezi kujua kumfuata kikamilifu Mtume sallallahu alaihi wasallam kama huna Qur'ani na Sunna. Na ndio maana wanashangaliwa wale ambao wana Qur'an na Sunna, wana nuru ya kitabu na nuru ya Sunna, alafu wanaanguka kwenye mashimo.
بأيمانهم نوران ذكر وسنة فما بالهم في حالهم في الظلمات. ما بالهم في حالهم في الظلمات. معك قرآن ومعك سنة، مالك كلما وجدت حفرة وقعت فيها، ما فائدة النور في يدك؟ ويا الله تمضى الله سبحانه وتعالى أن يفقهنا في الدين ويعلمنا التفسير، إنه ولي ذلك والقادر عليه. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله، والحمد لله.